sisi rais katika eneo hili nifanye ndio nikuite. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona idea zingine, watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko yenye ingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tumechagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Sisi ni watu wa Kristo, ni watu waaminifu na ni watu tuko na msimamo. Tukipenda kiongozi tumempenda na tutakaa na yeye vile yako kwa sababu hiyo tulimchagua. Hata kama iko shida tutasimama na rais. Na mimi sitaki nikiwa kiongozi wenu katika eneo hili kuona watu wote wakimkemea rais na kumkosea heshima. Let us respect our president because that's what the Bible tells us to do. Na kwa sababu sisi ni watu ya heshima. Na kama iko matatizo tutatatua kwa njia ya amani na njia ya heshima. Na rais tukitaka atasikiza. Netuwa hivu idhania doa itu. Netuwa hivu idhania. Netuwa hivu idhania. Netuwa hivu idhania doa itu. Mudhama kia heo geteo. Nadaka anoro otu. Nadaka ikio kararigo. Todo uguwa neguwa hivu yetu hiana. Rais sisi tunakuanga na muna hiyo. Sisi ni watu ya heshima. If there will be any disrespect towards you, it will not come from this region. Sisi tutakuheshimu kwa sababu tulikupenda na tukakuchagua.